Kwa vinywa vyao vile walivyopata. Na mimi ndugu zangu nataka kuambia, nisingekuwa mahali nilipo na hawa walioko hapa 50% wanajua mimi ni kwa sababu ya baba Raila Amolo Odinga. Ndio amenijenga, ameniinua nikiwa msichana mdogo sana mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Akanionyesha njia za siasa, akanifundisha maendeleo. Leo hii mimi ni woman representative wa Kwale County. Baba nakushukuru. Kwanza nilinominatiwa kama councillor kupitia Raila Amolo Odinga. Nikanominatiwa tena kama MCA katika bunge hili la Kwale kupitia mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo hii ni mbunge na inshallah nitapanda polepole pale Mwenyezi Mungu atanijalia mpaka na mimi nitakuja kuwa labda president wa taifa hili. Wakwale mpo? Wakwale mnampenda baba kwa kuenua kijana wenu? Mnafurahi? Mimi pia nafurahi. Najua hii ni event ndogo sana ambayo tuko nayo, lakini hebu angalia mheshimiwa Raila. Asubuhi nimemwambia baba bado watu ni kidogo, akaniambia mimi hao kidogo ndio nawataka. Hao ndio wangu. Si ndio? Viongozi wengine wangesema nataka kuona baraza paki imejaa, lakini yeye amesema wale kidogo ndio riziki yangu nije kuwaona. Basi mimi kabla sijazungumza maneno ya ngafu, kwa sababu Wadigo wana msemo wao, wanasema kwa mongo nkwimwa na kwa nkweli nkwimwa. Wenzangu, mheshimiwa Raila ametupigania taifa hili la Kenya. Mheshimiwa Raila ni mkombozi wa mambo mengi. Hata hii pesa ya ruzuku ya ngafu ambayo tunaipata leo, kama si mheshimiwa Raila kuleta katiba ya kina mama wasimame. Kina mama wamekuwa marginalized, kina mama hawachaguliwi, kina mama hawapigiwi kura. Nataka wanawake 47 waende bunge la kitaifa, waongeze ile idadi ya wabunge wanaume walioko hapo. Ndio ukaona Fatuma Masito leo amesimama hapo. Mheshimiwa Raila, kwa hilo nakwambia asante, na wakina mama wa Kenya nzima wanakuambia asante. Umecreate space ya mwanamke na yeye kuweza kusikika. Lile mwanamke anafanya, ile mwanaume anafanya mara moja, mwanamke anaweza kufanya mara mbili ya hilo. Na kila siku mheshimiwa Raila ana advocate kwa mambo ya wanawake. Mambo hata nyinyi wanaume anawadogotia, lakini anajua mwanamke wa Kenya ako marginalized. Lazima na yeye apate space katika taifa hili. Alikwe bwasilikwe zaye. Asifiwe bwasisifiwe yangu. Eh? Mutu ebusie mutu. Lakini mheshimiwa pia ni kuambie, hii Kwale baba ni ngome yako. Yale yaliotendeka yalitendeka, lakini baba, hii Kwale ni nyumba yako, ni bedroom yako baba hino. Mbona hapa sisikii hiyo? Hebu nisikie vigelegele vya baba kwanza. Na mimi nawaambia, kama tuliteteleka juzi, na mimi najua hamkuteteleka, lakini kama kuna mtu aliteteleka, nasema rudisha kura yako mahali baba atatudirect kuwa tupeleke kura zetu hapa. Tusidanganyweni kwa sababu kuna watu hapa wanadanganywa danganywa, wanaambiwa ah, hata mkifanyaje Raila hawezi kuingia. Hakuna mtu ambaye anajua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi naona wafuasi wa baba kina Omari wote wako pale. Wale ni wafuasi sugu. Na baba, hapa Matuga ni ngome yako. Tuliteteleka kidogo, tutarudi nyumbani baba. Munanielewa nikisema hivyo? Munanielewa nikisema hivyo? Ni kwa sababu baba anatupenda. Tunafanya vile tunavyofanya, lakini tunajiaibisha. Turudi katika nyumba yetu. Nyumba yetu ni ODM. Na pia kuna hili zoezi nitalizungumzia ambalo linaendelea, registration. Watu wajiandikishe. Baba akitoka hapa anakwenda Ukunda kwa rally, na ni mambo ya kuzungumzia, mambo ya registration. Wewe huwezi kuwa mwanachama wa ODM kama hujajiregister. Hujajiandikisha pale. Kwa sababu mimi chakula changu ni siasa, na nimelelewa ndani ya siasa, sitawacha kuzungumza siasa. Na singechaguliwa kama mimi si bwana siasa. Mimi si daktari wala mimi si mwalimu. Ukiniambia niende hospitali nitibu mtu, siwezi kufanya. Wala siwezi kushika choki nikafundisha. Chakula changu ni siasa, na maisha yangu ni siasa. Tusidanganyane.
basi katika yale ambayo yametuleta hapa, kwanza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, watu wa Kwale County wamepata basari ya $2.6 million 60,500, 2.6 million and 60,000 pesa ya ruzuku ya basari. Mimi najua hiyo ni pesa kidogo. Kwa kaunti nzima $2.5 million ni pesa kidogo sana. Lakini asiyeshukuru kwa kichache, hata ukimpa kingi hawezi kushukuru. Najua county government ina pesa nyingi inapeana, $25 million kwa ward moja. Mbunge anapeana $50 million kwa constituency moja. Fatuma Masito anapewa $2 million. Sijui hiyo hesabu mnaisikia? $2.6 million ya basari na apeane constituency 4. Ndio unaona wazazi walioko hapa ni kidogo, kwa sababu pesa yetu pia ni kidogo. Lakini asiyeshukuru kwa kidogo, hata ukimpa kingi hawezi kushukuru. Tuna wanafunzi 502 ambao wamefaidika, wa sekondari na wa university na wa colleges. Na pesa hii kila mwanafunzi amepata shilingi 5,000. Sawa sawa. Cha pili, kuna zile group grants ambayo tumepata watu wa Kwale County. Leo hii tutapeana checks za $4.7 million, yani $4,400,700, na vimefaidika vikundi 25. Najua kwa kaunti nzima ni vikundi vichache, lakini nina msebo kila siku huwa ninasema, asiyeshukuru kwa kichache, hata ukimpa kingi hawezi kushukuru. Tuna zile zinaitwa county wide project. Vijana wameweza kufaidika na car wash machines ambazo ziko pale, ambazo ni mashini 18 kwa vijana ndani ya Kwale County. Hapa kuna watu baba wametoka Kinango sub county. Kuna watu wametoka wapi wale wa Kinango sub county? Kwa ishara ya mkono. Kwa ishara ya mkono. Kwa ishara ya mkono. Haya, wako Kinango, Lungalunga, Matuga na Msambweni, si ndio? Ambao wamefaidika vijana wa kina mama na ndugu zetu wenye uwezo maalum. Na pia kuna hizo water tanks tunazoziona pale. Zile ni water tanks 25. Vile vikundi ambavyo vimepata ruzuku ile vitapata kila kikundi tank moja. Na mimi huwa nawaambia tumeanza na tank. Na mkiomba kitu chengine pia mutapata, na chengine pia mutapata kwa awamu. Hatuwezi kupata vitu vyote kwa siku moja. Na pia kuna vikundi vya kina mama ambavyo vimepata zile cherahani. Tena nimeangalia cherahani zamana, nawaambia zile zinachonewa na wale ndugu zetu Wahindi kule, lakini leo zimefika Kwale County. Wakina mama wa Kwale County watashona kwa vya rahani vizuri. Mutachukua tenda za mashule ambazo nimeshaanza kuwatafutia, mushone uniform za wanafunzi kupitia vya rahani vile. Manono ebusi go manono. Mkahenda siendere. Eh? Lakini yambe mwe wanzira tuende amba akaendani. Vyo vizitangi vya mazi kare akaima na maiki anabishira vizitangi viri vya mazi vira. Iye ni msai tu ye mwenye. Mbivyo busivyo. Basi ni washukuru ndugu zangu wa Kwale, na pia ni wasisitize kile mulichopata na chochote, kwa sababu kinaambiwa ni grant, lakini mukitumie vizuri. Baada ya miaka 5 nikitembea kule nyanjani, vitu vile ni vione, sitaki mumisuse. Kwa sababu sisi pia tuna mila au culture ya kuwa hatuthamini kitu cha kupawa na mtu, unathamini kitu chako wewe mwenyewe. Tumieni vizuri, nikirudi nione vile, na mimi niombe zaidi na zaidi. Na pia tumuombe jamani baba awe rais wa hili taifa la Kenya ndugu zangu. Akiwa rais ataongeza hizi pesa. Huu mgao ni kidogo kwetu sisi kina woman representative. Nchi sapanya, hichi nchi sapanya, lakini tunataka tuongezwe hizi pesa. Hata sisi tufanye kazi kama vile wabunge wengine wanavyofanya kazi. Na hii inawezekana. Na wakina mama si wafisadi. Sawa sawa.
Basi mimi moja kwa moja nitamkaribisha, na sitarudi tena kuzungumza, nitamkaribisha leader wangu, kiongozi wa nyumba ile ya bunge, mheshimiwa Opio Wandai. Nrero sirero. Ye Wandai yakeza Kwale, lakini una Fatuma Masito anaenda. Nyenye vijana.